fionde agrotuga. There is a security tiari. Bawitia wanga ngaloko wana itia ende to kiria ma wombo di wombo nya witia ore na to kengo pio ne ne to misiene me ngombe dai ankoerwa kasi endi igembe centro kenda idwa goria 3 akidaka kapa kaidia to dia meri eto na meru ina ba kanda tueta en ka wonde la wonde mwana wenu anzi ko na okore tekira nekio tu mwana toreta kia nini kenda mpambana na bubo leo anje nino ujusi inda hari mwana jeshi tene hende ujusi kuna kureo nandi na chore tombo wata nila kutuka hende ato watu wa tezo kwa mea ato wapaka lindeni ato wa nene sana wa heshima na tuko na kwa siasa angu wa mantua leo anti ya uri mutongeria utongeria utombo lasi media kutuka kwa ukiru maanto kana utengora anto na kwa tuka kena mwana ona basari ima kwa ukimi nyamutu Utebo bo kanatia ende buimbonande laibuni diwa tere ambeta mantoma yaro na